Jinsi ya kuzuia kujamba kwa uke. Kwenye posti zilizopita tulitoa maana ya tatizo hili na tukaona kwa namna gani inaweza kutokea au mazingira ambayo tatizo hili linaweza kutokea. Tukakubaliana ya kwamba sio wakati wa ngono tu ndipo ambapo tukio hili linatokea, lakini pia nilitoa nafasi ya watu kuweka comment na kunieleza kwenye mazingira gani na namna gani inawatokea. Leo nimekuletea namna nzuri za kuzuia au kupambana na changamoto hii. Kitu cha kwanza tunachotakiwa kufanya ni kufanya mazoezi ya Kegel. Nadhani zoezi hili wanawake wengi wamewahi kuelekezwa, ni yale mazoezi ya kubana na kuachia kwenye vyako vya uzazi. Hii itakomaza misuli na kuzuia changamoto hii isitokee kiwepesi. Kitu cha pili unachoweza kufanya ni kufanya taratibu ngono au tendo hili la ndoa. Wakati unashiriki na mwenza wako, jitahidi kutotumia nguvu au kutokufanya kwa fujo, kitu ambacho kitazuia kuweka engo ambayo itaruhusu hewa kuingia. Kitu cha tatu unachotakiwa kufanya ni kupunguza ukavu. Sasa hapa lazima uangalie chanzo cha ukavu. Kama ukavu wa ukeni unasababishwa na mvurugiko wa homoni, basi rekebisha homoni. Sogea inbox tukusaidie. Lakini kama chanzo cha ukavu huu labda inaweza kuwa ni kukosekana kwa maandalizi, basi mtu aandaliwe. Lakini vile vile kama haujui chanzo, unaweza kutumia vipande vya bamia. Unachukua bamia zako 2-3 na katakata, unaweka kwenye kikombe cha maji safi. Baada ya hapo yale maji utayanywa baada ya nusu saa. Hii itarudisha ute kwenye uke wako. Kitu cha 4 ambacho unaweza kukifanya ni kuepuka zile style ambazo zinaruhusu room ya vagina kuwa pana au kuwa kubwa. Mfano doggy style au missionary style iliyokuwa reversed, yani miguu inakuwa juu. Na kitu kingine ni kuto kufanya au kuingiza kitu kwa makusudi. Kwa mfano kuna watu wanatumia vifaa ambavyo wanatumia kujisisimua. Hii nayo inasababisha changamoto hii. Hii ni Swahili Medics. Wewe muite rafiki amuite rafiki, lakini mwisho wa siku unaweza kuniandikia mada ambayo unatamani tuizungumzie kwa mapana ili na wewe unufaike. Sina la ziada mpaka wakati mwingine. Ciao.